Hello mambo vipi, what is popping, what is trending? Wacha tuingie 254 nchini Kenya. Kwa sasa tuna one of the young couples in Kenya, ambao kwa sasa tena ni young parents in town, wenda kwa jina ya Tyler Mbaya au kipenda kwa jina ya Baha na Georgina Njenga. Basi kumeza kutokea jingine pale ambapo kuna mrembo fulani ameza kujitokeza wazi kwa kusema kwamba anamtaka Baha kimapenzi. Basi wacha niweze kuchezea voice note iyo, alafu muweze kutoa comment yenyu jinsi mnavyofikiria kuhusu mrembo huyu. Siko soko, kila mtoto wa jesi siko soko. Juniko na bahani bahati, hata kiwa katikati, pia ni mlafi. I know you all know who I'm talking about. Kila mtu anajua bahati. Naongelea ule bahati mmoja wa Georgina. Georgina, I hope you are ready for the next lady or the next baby mama. But then I'm so serious about this. I really love Bahati. Bahati, I really love you, guy. Kinudhia maze, talk with this guy. Maze, I'm so into this guy. Nasijaanza leo. Georgina maze, sina ubaya, just need your guy.